nataka kumsurprise na hii Explora, aende atazame. Na nataka tu ajibu swali moja rahisi kabisa. Ambalo nitakuwa na ABC. Na anaenda na hii Explora worth 33,000 pamoja na dish, na tunampa mpaka na Explora hapa siri ya atapeana Explora aende na yeye kwenda kumwekea kwa nyumba na aanze kufurahia maisha. These guys are selling Dstv in Bungoma town. Wanauza Dstv, sijui package mzima ni pesa ngapi? Package mzima. For the selling of the full kit, 5,500. Kuna bucket zimekuja mpaka za 650. So that you, 650 by the way is like a scratch card. And you watch the whole month, and I see that the channel is mingi sana. Ambazo utakuwa unapata before the initial gift, even kwa hiyo 650 bado utapata some dedicated premium channels na tu kwa hapo moja mbili hivi. Huwezi kosa kila kitu. Kwa hivyo make an effort and come and meet these guys so that you upgrade your viewing experience. It's also very good after sales service and multi choice. I think you have a good team here in Bungoma selling at the right price. This Explorer. The Zappa decoder. Then this is the Dstv Explorer. This one goes at how much? This one is around 33,000. Explorer that this is the one that I picked at my place. This one. And then this is a GoTV. If you want GoTV, you can get Tandao TV Kenya here on GoTV. Channel 823, you can get it here, and it's very digital, it's very clean. Nowadays it's very very clean, and it has its own area also, or you can use even the normal area. Sasa huyu ni shabiki wangu wa Tandao TV Kenya, yeye ni shabiki sugu sana. Kwa hivyo nataka kumsurprise na hii, nataka kumsurprise na hii Explora, aende atazame. Na nataka tu ajibu swali moja rahisi kabisa. Ambalo nitakuwa na ABC. Na anaenda na hii Explora worth 33,000 pamoja na dish, na tunampa mpaka na Explora hapa siri ya atapeana Explora aende na yeye kwenda kumwekea kwa nyumba na aanze kufurahia maisha. Swali. Dira ya Tandao. Tazamo wa dira ya Tandao inakuja saa ngapi? Dira ya Tandao news. Dira ni saa ngapi? News huwa naona saa tatu. Wrong. Haya, swali la pili, kipindi cha wrestling kinakuja siku gani na gani na saa ngapi? Tunapanga saa kumi siku gani? Wednesday na Thursday. Wrong. Ameanguka. Kuna maswali tano ambazo anatakana kujibu, na surely aende na hii Explorer. Kwa hivyo amebakisha matatu, ite yote. Explorer ni yako pamoja na dish. Siri atakufanyia Explorer, ama waende na huyo rafiki yake, waende wakuwekee nyumbani. Swali la tatu, kipindi cha Harris kinakuja siku gani na saa ngapi? Wrong. Ameanguka. Aja ni ulizo swali la ine. Waziri wa elimu Kenya anaitwa Machogu. Anaitwa Ezekiel. Umepata moja. Minister yetu Dr. Machogu. Swali la tano,
2 1 0 huyu jamaa amekosa Explora ya 3.